Marekani hakuna wizi. Nasema Marekani hakuna wizi. Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent Teaser kutoka TV za kupendwa, SNS na Vipaji TV na inchi ya Marekani. Bwana, unajua kibongo bongo kuna wizi wa aina nyingi sana. Kuna ule wizi wa vishandu, watu wanapita barabarani, upo na simu yako unaongea na bodaboda wanakunyang'anya. Kuna ule wizi wa kuvunja madirisha, wanachana dirisha lako, wanachukua simu ukilala. Kuna wizi watu wanatishana mapanga na kunyang'anya ukipita uswahilini huko Mburahati wapi, Tandale na Nyamala huko. Wizi huo upo kwa masela wengi, kwa sababu wengi wavuta bangi, wavuta madawa, wakikosa zile pesa za kununua vile vitu, waenda kuiba baadhi ya vitu ili wapate ile pesa. Marekani kuna wizi, lakini sio wizi wa hivyo. So Marekani mtu aweza kukuibia simu yako, Marekani mtu aweza kukuvizia akakukaba akakuibia simu sio iPhone. Marekani hakuna wizi huo. Wizi wa Marekani ule wizi mkubwa ambao labda mtu anaenda anavamia benki, ndio wizi wa Marekani. Mtu anaenda kuvamia mabanki nini, anapola pesa nyingi, kwa sababu kipato kimekuwa ni kidogo na upatikanaji wa pesa umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo Marekani kuna wa homeless, watu hawana pesa, hawana makazi, hawana sehemu ya kuishi, lakini aweza kukuibia wewe simu yako, atapeleka wapi? Unajua huko asilimia kubwa watu wengi wanaona vitu online, wakiletea mizigo yao kwa watu wa deliver, wanaacha mlangoni au kwenye gate. Wanaacha pale kata siku mbili, mtu mwenyewe umesafiri mizigo yake inabaki pale na watu wanapita pale. Kiafrika, light ingelikuwa ndo wale mateja wa Afrika wanaishi Marekani, wangetoboa sana. Kwa sababu vitu viko vingi sana Marekani. Yaani vitu viko vingi. Ukifika kwenye majumba ya watu haya, let's say kwa wale ambao wanafanya kazi za kudeliver, akifika sehemu kudeliver vyakula, kudeliver vitu, anakuta mavitu kibaya yamejaa pale. Mwingine amenunua TV, amenunua sijui manguo online, yamekaa pale siku mbili mwenyewe amesafiri, yako mlangoni mtu anapita na yaje. Nitakuonyesha baadhi ya apartment ambazo nimepita, baadhi ya mizigo ambavyo inaachwa nje kiasi kwamba uwezi amna. Ngoja nikuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo vinaachwa kwenye apartment nje na watu hawaibi. Let's go. Marekani hakuna wizi. Mfano ngoja nikuonyeshe. Hii ni apartment. Nikishaingia hapa nitakuonyesha in entrance. Hii ni apartment. Ukishaingia kuna vyumba viko huko, sasa nyumba ziko huko. Lakini ukiangalia vitu vimelivyo mlicho mlangoni hapa, sinaona huko huko hamna wizi wenzetu. Simona watu wameacha mizigo mlangoni, watu wameweka mizigo. Kwa Marekani hakuna ga wizi. Huyu kaletea chakula kakeke hapa. Unaona watu wameletewa mizigo, madeliver wameletewa hapa. Unaweza kuona pia kama huyu amenunua chakula online, kimedeliver, kimewekwa hapo. Hakuna mtu ambaye anaiba. Hii pia ni apartment. Basikeli zinalala nje. Hakuna fence hapa. Hakuna kamera. Lakini watu hawaibi. Siangalia huyu mtu kapaki basikeli yake ya umeme. Hii ni basikeli ya umeme ya kutumia mafuta. Kaipaki hapa, kaifunga tu na roki ya kumeme. Kaisem ni polini kabisa, yani hamna mtu hata ukifika na chelisi yako ukakata ligogo, yani hamna mtu ambaye anaweza akakuona kwa haraka. Unaweza kuona hii ni apartment, wanaishi watu wengi hapa, lakini vitu vya madeliver vimeachwa hapa na hakuna mtu anayeiba. Wenzetu bwana Marekani wizi sio kama Tanzania. Mwana wenzetu nyumba zao hazina hata fence. Mtu akiweka fence, ikifence kidogo tu simple, sio na nyumba zao. Hazina hata mafence. Na nyumba zinapendeza, mazingira yanapendeza. Sasa Tanzania unakuta mtu nyumba yenyewe imefunikwa fence mpaka juu, hata nyumba yenyewe haionekani. Nyumba inapendezaje? Mazingira yanapendeza, wenzetu nyumba hazina fence kwa sababu ya startup, hamna wezi kwa kuchana madirisha sijui nini. Unaona wenzetu. Yaani simple, nyumba zinapendeza. Ila sisi wenzangu na mimi sasa, hatari. Kama tulivyoambia Marekani hakuna wizi, si mnaona nyumba ya mtu. Lakini usijichanganye ukaishi mitaa ambayo wanaishi Black America wengi, watu weusi wengi. Utakuta hata gari lako limevunjwa vioo, kama umesahau begi ndani, wamechukua lile begi. So ukiishi mitaa ambayo wanaishi watu weusi sana wengi, hasa Black America, kuwa makini sana. Huko ndo kuna wizi, lakini kiuhalisia Marekani bwana hakuna wizi. Wizi upo, lakini sio wizi wa kuibiana simu, wa vishandu, wa kuchana dirishani mtu akuibia simu. Hakuna wizi kama huo. Subscribe sasa katika channel ya Vipaji TV. Maisha ya Mswahili. Ughaibuni.